So wachezaji wetu wanalalamika sana sababu wamejipanga. Alafu siku ya leo tu wanasikia ya kwamba hawana pesa. So ningetaka kuuliza hii serikali yetu ya county government. Juu tunasikia kikoska inaenda. Kwani kikoska wamepata pesa wapi? Ama county government wamewatolea pesa wapi? Ndio nataka kusema mimi kama chairman. County government wako hata na uwezo wa kutuombea pesa hata kwa revenue. Kuna pesa mingi ina nini? Ina correctiwa kwa county government na hizo pesa wanaweza wakatupea ili disabled wetu wenzangu wapate kwenda kwa hiyo. Unajua hii michezo yetu ya sitting volleyball iko na umuhimu sana kwa sisi kama watu disabled sababu inatuleta pamoja. Hiyo michezo inatuleta pamoja na tena hiyo sitting volleyball ni kama career. Wengi wetu ama kwa Kenya mzima kuna wale hata wamebahatika kwenda ngambo kucheza hii sitting volleyball. Na wakati wanapoenda ngambo, wakati national government na wafadhili wanaenda ngambo, wanaenda huko wanacheza, wanashinda na maisha yao inabandrika, wanapata pesa. So sitting volleyball ni kama hii michezo mingine kama ya kukimbia, kama hii michezo mingine ya rugby. So inafanya disabled wanakutana pamoja, wale wako manyumbani mwao wanatoka kwa manyumba wanajiunga na sisi. So hiyo inatusaidia sana hata kwa afya.